Mwisho tumeongea 2017. Juu mwenye anakaa na mtoto hataki hata kupea mtoto simu tuongee naye hata kidogo. Anasema mashetani ya Waluhya hataki ifuate huyo mtoto. Kwa majina naitwa James Okila kutoka Vihiga, nyumbani ni Maseno. Story yangu ilianza wakati my wife aliaga. It was on 2014. Alikuwa anaitwa Beatrice Wamboi. Alikuwa ametoka Kitale, Lukuyani. Tulikuwa na watoto wawili. Mmoja alikuwa anaitwa John Carlos Jr. Na mwingine alikuwa anaitwa Grace Ang'ang'o. Kwanza alikuwa mgonjwa tukikaa naye tukiwa Narok. After some days nikaona amegonjeka na hakuna changes. Akasema wacha aende kwao, babake akasema aende kwao. At least aende nao wajaribu waone itakuwaje. Nikaambiwa amepelekwa hospitali, amepelekwa Lukuyani Hospital. After 30 minutes in-law wake, the wife to her brother, akanipigia. Akaniambia fulani ashakata roho, bibi yako amekata roho. Nikamuuliza kwani imekuwaje akakata roho haraka tu hivyo. Yeye hakunijibu, akanyamaza, akakata simu. So after kuaga, nikaambiwa ameaga, nikapanga safari, nikaenda mpaka kwao. Kifika huko, father-in-law akaniambia nataka 300,000 ikuwe kama dowry. Bila niambia hivyo, nikamwambia hiyo pesa yote sitaweza. At least aniambie pesa yenye inawezekana yenye naweza pata. Juu hata hospitali nilikuwa tena nimegharamika. By then nilikuwa na 40,000 yenye nilikuwa nayo cash kwa mfuko. Nikatoka nikarudi kwetu. Nikaambia wazazi wamesema hivi na hivi na hivi. Wakaniambia sasa tutasaidianaje. Nikawaambia wacha nipigie marafiki zangu wenye wanakaa Narok nione vile tutasaidiana. Kupiga huku simu, mafriends wangu nao wakaanza kuchanga. Wakafikisha 65,000. Kumfikishia, nikapata nikifika hivi wanaitana watu wengi alafu wanakaa kama ni mkutano kubwa. Kupeana hiyo pesa, kwanza tulipokea matusi zaidi. Tuliambiwa tunafanya madharau, msichana yao nimemchukua nimekuwa naye kama maid. Wakati hiyo amepass, lakini kabla hajapass nimekuwa tukisaidiana nao, wakiitisha kitu napeana. Wakati huo unapeleka pesa, walikuwa hapo walikuwa wanakuitikisha uongee na watoto? Kijana tu ndiye alikuwa anakimbia penye niko juu alikuwa mkubwa kiasi. Msichana alikuwa mdogo, so hata hakuwa ananikaribia. Kurudi kwetu akanipigia simu. Akaniambia sasa umeamuaje? Kama imekuwa ngumu niambie mimi mwenyewe nizike mtoto wangu. Nikamwambia sasa mzee, mimi sina uwezo ingine juu sasa hapo nimefika mwisho. Kitu mzuri tu kuliko akae mochari tena wezika. Akaniambia ya mochari ujue ni bili yako. Nikatafuta it was around 11,600. Mimi mwenyewe nikalipa. Wakaenda kuchukua mwili wakazika. Na kulingana na kimila yetu ya nyumbani, ukinyimwa ile mwili ya the wife, huwezi attend that funeral. So after kurudi hapa hivi huku Narok, nikaongea na wazee, nikawaambia kuna watoto wamekatalia, wanaitisha pesa kiasi fulani. Wazee wakasema watanichangia pesa ili niende nitoe watoto huko. Hata ya harambee tulifanyia hapa nyuma hivi. Ya harambee walinichangia 65,000. Na mimi mwenyewe by then nikakuwa na 30,000. Kufika huko nikamwambia sasa, akatuuliza sasa mmekujaje? Tukamwambia si tumekuja juu ile shughuli ya watoto. Akaniambia na mmefanya vile nilikuwa nimesema? Nikamwambia tuko sawa, tumebeba hiyo pesa ulikuwa umeitisha. Kwanza akasema tumpatie 40,000. Nikapea my friend 40,000 akapatia mzee. Akachukua hiyo pesa, akaita kijana. Akaniambia kijana aenda kaa na baba yako hapo. Kwa nini walikupea tu kijana? Sasa hapo ndio ilinishinda. Kamwambia na msichana naye. Akaniambia kwanza tutoke nje wabaki kwa nyumba waongee. After kuongea
si tuende hapo nje na si tuongee, tusimame hapo nje tuongee kidogo. Kurudi ndani akasema sasa msichana aendi popote, msichana atakaa hapo mpaka afikishe miaka 18. Kauliza mzee, tukitoka huko ulikuwa umesema tukifika hapa ikuwe hivi na hivi na hivi. Akasema hapana, tumeonelea hivyo. Kwa hivyo yeye alionelea tu asikupatie mtoto wako mmoja, akupe mmoja na abaki na huyo mwingine mmoja. Afike 18 years ndio anipatie. Akatoa kitabu yenye alikuwa ameandika vitu kadhaa. Akasema kuna gharama ilikuwa hapa ya mazishi, na alitumia 75,000 kwa ile gharama yote ya mazishi. Akaniambia sasa anataka hiyo pesa. Nikamwambia hiyo pesa hatuwezani nayo, maybe tugawane katikati. Akasema ni sawa, sasa tugawane hiyo gharama. Nikapeana tena 35,000, akapewa juu alisema nataka half of the amount. Nikapeana 35,000. Akachukua. Akasema sasa hiyo imesimamia gharama ya hiyo shughuli. Akaniambia sasa muende nitafute kondo 5 kulingana na kimila ya Kikuyu. Alafu nitafute soda hiyo kizikuwa kreti kadhaa. Alafu na leso, kila mama wa hiyo boma inatakana akuwe na leso. Nikanunua leso 22. Alafu na kiondo. Ati wamama wanapewa kiondo after kumalizia mahari kabisa. Nikafikiria, nikaona hapana. Hii tunaingilia mambo ingine na already mtu ashaaga. Ingekuwa mtu ako hai, ingekuwa mzuri. Nikabeba hizo maleso nikapeleka mpaka kwa hiyo boma. Nikawaambia leso ndio hizi. Alafu nikaacha huko pesa ya kondo 2. Juu aliniambia nisibebe kondo, nitume tu pesa anaweza nunua kondo ye mwenyewe huko. Nikamwachia 10,000 juu alisema kondo ile mzuri inatoka 5,000. Wakati umepatiwa kijana umekuja na yeye hapa, umeacha huko mtoto wako wa kike, maisha yalikuwaje? Maisha ilikuwa ngumu. Juu akili yote ilikuwa ina ring tu kwa ule mtoto alibaki. Juu love ya parent na love ya mtu mwingine haifanani. Mliongea na yeye mwisho lini? Mwisho tumeongea 2017. Juu mwenye anakaa na mtoto hataki hata kupea mtoto simu tuongee naye hata kidogo. Anasema mashetani ya Waluhya hataki ifuate huyo mtoto. Hata mtoto kumuguza tu hawataki. Kabisa. Father-in-law ndiye aliniita kujeni, tukaenda. Kufika huko ameniambia tukuja tuongee mambo ya huyu mtoto vile itakuwa. Kufika huko nikafikiria ananipea mtoto. Ananiambia sasa anataka kujua school fees ya huyu mtoto italipwa namna gani. Kamwangalia, nikanyamaza, nikachukua 15,000. Nikampatia, nikamwambia sasa wapelekee mtoto shule. Hawataki uone mtoto, hawataki uongee na mtoto, lakini wanataka gharama yote ya mtoto ugharamie. Wewe kama baba yake unahisiaje kuhusu haya mambo? Ni uchungu, lakini sasa ni ile the family wako na uwezo na maybe wanaona mimi sina uwezo. Nimejaribu kutafuta usaidizi. Ukienda police wanakuambia enda children department. Children department wanakuambia ufile custody, utafute lawyer. Na pesa ya kutafuta lawyer nayo ndio sina. Ni nini haswa unakumbuka kuhusu mtoto wako kabisa kama babake unakumbuka? Juu imekuwa long. Juu hata sitakangi nini kuja kwa akili. Kuja kwa akili. Ni Mungu tu. Ule ndugu ya msichana wako, brother ya huyu mtoto wako wa kike, anapoulizia sistake unamwambia nini? Namwambia Guka, naita Guka. Namwambia Guka alikataa kupeana yeye. Hata kuna wakati alimepigia huyo Guka akimuuliza kwa nini mmekatalia Grace wetu. Akaambia Guka, si ile pesa yenye ulisema upewe, si upewe alafu achilie Grace yetu ni akuja nikae na yeye. Mzaa na nyamaza. Unaona kama Grace atakusahau? Ni kama juu ningekuwa wewe makubali ni access hata kumuona, ningekuwa at least angejua babake ni huyu. Lakini vile wanakataa hivi inakuwa ngumu. Ombi lako la mwisho kwa Wakenya na pia kwa hiyo family in-law yenu ni ipi?
ningeomba tu hiyo familia wahurumie mtoto, wasiharibu relationship between the two families, cause ya watoto kuna mangosi zake huko na kuna fathers na aunties zake tena huko kwingine. Ungependa kuambia Gracie nini kama anatazama? Gracie namwambia nimemiss, but Mungu akitujalia tutamit tu.